shetani ni mapambano. Ni mapambano na shetani ni mapambano. Tupambane na yeye bila uoga. Tupambane na yeye bila uoga. Mapambano na shetani ni mapambano. Mapambano na shetani ni mapambano. Pambane na yeye bila uoga. Pambane na yeye bila uoga. Adui morilio emana Yesu na makiuga tene mamwende. Hii kanisa inaitwa Church of Christ Non Violent Ministry. Nami naitwa Apostle Isaiah au nabii Apostle Isaiah. Na kanisa letu liko Banana, Banana nyuma ya Posta. Ukiwa town unapanda gari 106 pale Concha ikulete mpaka Banana. Ukifika Banana ulisha kanisa la Church of Christ Non Violent Ministry. Liko hapo, liko nyuma ya Posta na utaletwa hapo. Pia ningetaka nikukaribisha wewe kwa mahala pale, wewe uko hapo na umekuwa ukituona kwa runinga yako na hii kipindi unaona inalipangwa. Ningetaka nikukaribishe wewe ungeitikia kushikania na si uweze kutusupport ili tuendelee kulipa hii kipindi na tuendelee kuwa kwa TV yako, na najua ukifanya vile Mungu atakubariki. Baada ya kunitumisha daka yako, mimi mwenyewe nitachukua jukumu niweze kukuombea. Na baada ya kukuombea, Mungu akinipea ujumbe, lazima nitakupigia simu na nikuambie Mungu anasema. Anajua maisha yako haitakuwa ya kawaida. Ni vizuri sana kujishikanisha na mafuta ambayo inafanya kazi. Unajua si mafuta yote hufanya kazi. Juu hata wakati wa Elija kulikuwa na manabii wengine, lakini si wote walikuwa wameitwa na Mungu na si wote walikuwa wamechaguliwa. Na wakati huu Mungu alinituma, anajua amenituma kwa ajili ya wewe. Si watu wote nabii Elija alikuwa ametumiwa, alikuwa ametumwa kwa watu fulani. Na ukisikia leo nimetumwa kwako, itikia kusimama na kasi, na anajua Mungu uliniombaye na Mungu uliniita na yule Mungu aliniteula atakutendea muujiza. Na hapa sasa kusimama na hii kipindi ni 0721 10 93 59. Pikia kusupport hii kipindi na Mungu atakubariki na atakuonekania. Nataka sasa nikukaribishe kwa neno, tuendelee kwa neno. Na najua maisha yako ukiendelea kushikiza neno, maisha yako haitabaki kuwa ya kawaida. Unaweza kuuliza, unajua siku hizi kumekuwa na mambo tofauti tofauti, na kuna mambo tofauti tofauti yamekuja mpaka watu wanakosha kuamini miujiza. Na mimi nikuambie, Mungu bado anaendelea kutenda muujiza. Sitakwambia mambo mengi, lakini ningekuomba ukuje kanisani uone yale mambo Mungu anatenda, na najua hata wewe atakutetea na maisha yako haitabaki kuwa kawaida. Hata kama ulikuwa na doubt na Mungu, kwanza hapo utapata tumaini na Mungu, na Mungu ataendelea pamoja na wewe na pia atakubariki. Bwana apewe sifa. Nasoma Isaia na kwanza kuanzia 18 mpaka 20. Na nitasoma. Hayajooni usemesane, asema Bwana, abisenu sijapokuwa nyekundu sana, sitakuwa nyeupe kama theluji. Ijapokuwa nyekundu kama bendera, sitakuwa kama sufu. Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Bali kama mkikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Baba, katika jina la Yesu Kristo nakuja mbele zako na kulia na kuita Jehova. Ni asante kwa ajili ya neno lako Jehova, ni asante kwa ajili ya ukuu wako Jehova. Neno lako likatusaidie, neno lako likatulishe,
And then let that likatuponye. Na katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini. Mungu anachua kwa uwezo wa kutenda miujiza. Na hii yote mmekuwa na dhihirisho ya kwamba Mungu wetu amekuwa akitenda miujiza, amekuwa akitenda mambo makubwa. Lakini siku ya leo nataka nikuonyeshe njia nzuri ya kwenda mbele za Bwana ili ukatendewe muujiza. Mungu wetu ametenda mambo makubwa. Nataka tuongee jinsi ya kwenda mbele za Bwana. Tunaomba Bwana atuambie hivi, mkitii na kusikia mtakula mema ya dunia. Bwana apewe sifa. Mema ya dunia ni magari, ni yale mambo mazuri. Mema ya dunia ni gani? Ni kuenda na gari mzuri. Mema ya dunia ni gani? Ni kuwa na gari mzuri. Hiyo ni mema ya dunia. Na neno Bwana limetuambia hiyo mambo yote ni yetu tukitii Bwana na tumsikie. Na shida ile kubwa ni kwa maana watu wako na masikio lakini hawasikii. When you confess Jesus as Lord and Christ, inakumaanisha hautafuata mambo mengine bali utafuata Kristo. Na ukifuata Kristo, neno la Bwana linasema hivi, tafuteni ufalme wa Mungu kwanza na haya mengine yote itawafuata. Kwa maana wa Kristo wamekataa kutafuta Mungu, kila wanatafuta sana ni muujiza. Muujiza unaonyesha Isa, lakini ukitafuta Kristo atakupea muujiza na huyo muujiza utatumwa milele mpaka utoke duniani. Ni furaha itakuwa na mambo yote ile unahitaji. Lakini nataka nikueleze siku ya leo, ukitaka kutengeneza furaha yako huku duniani, wacha kutafuta muujiza, tafuta Mungu. Amen. Tafuta Kristo. Atakutendea muujiza. Amen. Atakuponya. Atakuinua. Atakulemea. Atakupea mambo makubwa. Na ule utajiri atakupea, hakuna ataweza kuudhibisha. Utajiri unaisha isha. Mali inaisha isha ukitafuta. Bwana apewe sifa. Na hata wakati unaenda kutafuta mzee, tafuta Kristo kwanza na uombe Kristo akuongoze. Juu unaweza tafuta mzee kama hauko ndani ya Kristo, utafute mzee majaribu. Itikia kuachana na maovu. Itikia kuachana na dhambi. Fuata neno la Kristo ili likomboe maisha yako, liweze kuponya maisha yako. Hata hautaenda kutafuta muujiza, miujiza itajileta. Kwani watu wengi wanasemanga wanampenda Yesu, lakini hawataki kufuata Yesu Kristo. Hawataki kufuata maandiko matakatifu. Tunahisi wakati uko na shida, wakati watu ambao hawataki neno, lakini wanalisoma kila siku. Lakini wakisoma neno, kila mtu anafanya atakavyo. Yaani kuna wachungaji ambao hawajaitwa na Mungu, wameitwa kwa huduma kwa ajili ya tamaa zao za kimwili au tamaa zao za mambo tofauti tofauti. Kusheni tusemezane. Nalipo siku ya leo nilipokuwa nikiomba, juu nilikuwa Mungu amenihimisha, nilikuwa mimi mwenyewe pangu nikiomba, nilipewa neno la kuinua watu na kuponya watu. Bwana apewe sifa. Lakini Mungu hakunielekeza kwa haya mambo yote. Mungu ametengeneza hii kanisa la Almighty ili watu wao wanakuja kusemezana na yeye, wanajua mapenzi yake. Mungu ametengeneza hii madhabahu ili watu wao wanakuja kusemezana na yeye kwenye imba na pao yake ili wanajua mapenzi yake. Lakini umeona kumetokea magonjwa hapo haiponi. Kumetokea mambo tofauti kwa maana kuna shida. Mkikataa kusemezana Bwana ili mkajue mapenzi yake, ya kwamba upanga utakuwa juu yetu. Kama kuna dhambi nchi imefanya, tumeitubu mbele zako, weza kutusamehe. Wakaomba, wakaomba, wakaomba. Walipoomba, ujumbe ukashuka kwa nabii Isaia, akaambia Ezekia mfalme asirie tena, kwa maana tayari wale watu hawatamkaribia wala hawatakuja karibu na yeye, wala yeye hataenda kupigana na wao, bali mimi Jehova nitapigana na wao. Sikuambia wajana na hiyo Bwana, lakini nakwambia basi ukiwa na hiyo Bwana, kuwa na Bwana mwingine ambaye ni Kristo.
wale wameitikia Kristo akae Bwana yao na wameitikia kufuata Kristo wakati wameulishwa na wanadamu, wakati wanapigwa na wamati, wakienda kwa Bwana Yesu Kristo wamwambie Yesu Kristo kuna moto anatupiga, Yesu anasema huyo moto wako wapi? Ile ni ndio na yeye sahihi. Na kuanzia hapo Kristo anaanza kuwapigania, Kristo anawatetea wale maadui. Hata kabla hujaamuka, hata kabla hujaomba mabemeki, maadui wanaanza kusambaratishwa, mipango yao inaanza kusambaratika, kwa maana umetikana na Kristo. Wakristo wengine wakibarikiwa hata kama hapo anatembea kwa paa, kuanzia hapo anaanza kwenda kwa paa, anaanza kwenda kwa paa, anaanza kuwa mlevi. Kuanzia hapo Mkristo wake anaweka kando, atakuwa amesema ni Mkristo lakini Mkristo wa damu. Waambie siku hizi wanaoitwa kimbili wanasemanga kusha ni vile mlivyo. Yesu anawapenda vile mlivyo. Yesu alikuwa anahubiri kujeni na mbadilike. Nabii Mungu ako na uwezo wa kutenda. Miujiza Mungu ako na uwezo wa kutenda. Na yeye mko na usuona ya kwamba Kristo amekuwa akitenda miujiza kwa hii madhabahu. Hata miujiza si ya kawaida ambayo haiwezi kueleweka na mwanadamu. Usipomfuata Yesu, miujiza haitatendeka na haitaendelea kutendeka. Kwa hiyo tu lazima tuitikie kumfuata Yesu na tumkubali kama Bwana. Na tuwe mtiifu kwake ili na yeye atubariki na atupeleke kwa standard nyingine ambayo ni standard ya hali ya juu, standard ambayo tutakuwa tumeinuliwa, standard ambayo tutakuwa Bwana pesifu. Baba, standard tutakuwa tumeinuliwa na tuko kwa kiwango ya juu. Bwana pesifu. Badilisha moda, lakini moda usikubadilishi. Ndiyo mwanadamu kama zuri. Moda usikubadilishi, lakini wewe badilisha moda. Itikia kubadilika Mkristo. Badilika katika jina la Yesu Kristo. Na tukibadilika, tutamwita Kristo, atatuitika. Tukibadilika, tutaombea nchi yetu, itabadilika. Tukibadilika, tutaombea vijana wetu, watakuja kwa Yesu. Wakenya tuitikie tuseme sana. Ili Mungu abadilishe nchi. Elizabeth waondoke, maraini waondoke, Mungu abadilishe mambo yote. Si Mungu ako na uwezo wa kubadilisha kwa siku moja. Mupigane naye, muongee maneno, mupigane naye, muongee maneno. Lakini kama unaanza njia sheria kwa Bwana, museme ipo itaisha, na mubitibiane mbele za Bwana na kupatikane. Hata kama ni watu wa kundi ambao wataomba Bwana na kwa utakatifu, mutaona vijana wakijipeleka kanisani wakitubu na kuokoka. Mutaona walevi wakijipeleka kanisani wakitubu na kuokoka. Kama hauko kwa Mungu, unaweza kuwa shida na hekima yako, lakini ukiondoa na hekima yako, ile shida inakujenga, inajiweka, inajimalisha, inakuwa shida ingine. Lakini Mungu akiondoa, anaondoaka one and for all. Mungu akikuokoa, anakuokoa kabisa. Mungu akikuinua, anakuinua kabisa. Na hakuna wa kukurudisha nyuma. Hata wakijaribu hawana uwezo. Ni kwa maana umeinuliwa na Mungu. Lakini wanadamu wakikuinua, wao wanadamu watakuangusha. Siku moja hawa walisimama na wakasemezana, hebu tuinue mtu fulani. Wanaweza kaa chini waseme na hebu tuanguze ule. Lakini Jehova akikuinua, hata wasikane mikono, hiyo ni kashi ya bure. Jehova akikuinua, hata wajaribu kuinukia, wewe utasimama. Nimbaka kukina na nimbaka arwa nawe, noma nikakutoli. Chikuwa maupiganiwe sana, lakini ni kushikana na Yesu. Ukutayari kupeana maisha.
Je, wajua ya kwamba mtumishi wa Mungu Apostle Isaya wa kanisa la Church of Christ Lord Old Almighty Altar Ministry Banana ana kipawa cha kipekee kwa kufundisha na pia kukomboa watu kutoka kwa utumwa wa baribari. Mtumishi wa Mungu Apostle Isaya hana ubaguzi wote, kwani kanisani watu wa tabaka baribari hufika kanisani mapema ili wamwabudu Mungu na pia wajulishwe mambo tofauti wasioyajua. Pia Apostle Isaya anakualika Jumapili hii, baapo anataka watu wote wafike wahudhurie na wasikose. Apostle Isaya anasema hata nyamaza kamwe kuona watu wa Mungu wakinyanyaswa na mapepo na shetani, kwani Mungu amemteua. Basi joni nyote kanisani Jumapili hii tumwabudu Mungu pamoja na tumusifu, kwani mengi ametutendea na mengi atatutendea. Kuwasiliana na mtumishi wa Mungu wa Apostle Isaya wa Banana ama kuonana na yeye macho kwa macho, dio book appointment, piga simu 0760 346 268 au 0706 346 268, na atakuhudumia. Pia ukitaka kuwasiliana naye, taka kusupport au kwa mchango wako, tumia nambari 0721 109 359 au 0721 109 359. Kwa imani mambo yote yanawezekana, na kwa imani tutamuona Mungu. Nyote mnakaribishwa. Amen. Nimekuja tena ili nikukaribishe kwa siku ya Sunday. Nimekuja tena ili nikukaribishe siku ya Sunday. Sunday inakuja, tutakuwa na restoration service, yani service ya urejesho. Restoration service, usifikie kumishi service ambao ni ya restoration service na naachiwa maisha yako itabadilika. Kwa hiyo service tutakuwa na waimbaji kama Sami Masai bo ametuimbia wimbo mzuri sana, na pia tutakuwa na mwimbaji mwingine ambao anaitwa Mapesa au Pendina Modoni. Kucha na utabarikiwa pamoja, na maisha yako haitabaki kuwa ya kawaida. Barikiwa sana ukiendelea kutazama. Amen. Roho inayotoa, hiyo roho inaifunja katika jina la Yesu Kristo. Na Mungu amshindanie. Na Mungu amsaidie. Danda, roho wa Bwana niambia, kuna wakati imekuwa ikifika macho yako inakataa kuona. Hata mtoto yangu hapo na namna hiyo. Hata mtoto wako kuna namna hiyo. Macho yako hapo inakataa kuona wakati mwingine, na mtoto wako pia inakataa kuona. Bwana ampe sifa. Mwambie ni Mungu akubuke. Na Mungu aonekanie. Juu wakati nilikuwa kwa maombi, roho wa Bwana ameniambia kuna roho inapigana na maisha yako. Mtoto wako kwa wapi? Papa, katika jina la Yesu Kristo. Ninakemea maroho yote ya shetani. Ninaifunja kwa hii familia. Ufalme wote unatawala hapa. Ninaufunja. Ile roho inataka kufunga macho yao. Hiyo roho ninaifunja. Hiyo roho naiondoa. Jehova, katika jina la Kristo. Na ule amewaendea kuanzia saa hii akaweza kuvunjavunjika, akaweza kutokea kutoka saa hii. Ile siri simefichwa, nimesifichwa katika jina la Yesu Kristo. Roho wa Bwana aniambia kwamba kuna wakati imekuwa ikifika unasikia kujitoa uhai. Ni kweli? Hiyo roho ilianza kutoka lini? Kutoka wakati nilipoa. Ni sauti unasikianga ikikwambia ujitoe uhai lini? Umejaribu mara ngapi? Kama ngapi hivi? Tatu. Mwambieni Mungu amuonekanie. Na Mungu amshindanie. Juu wewe sikupenda kwa koromo wa Bwana niambia kwamba kuna roho inataka kukuua. Baba yako mtoto wako wapi? Ako. Yako? Nyumbani wapi? Tuko meli. Tuko meli, na wako wapi? Asistana. Kwa nini? Kwa sana. Umu se nataka ni muitishe popote yako. Atakutafuta kama shiringi. Na yu mwanadana aliingilia, anaonekana anatumia mapepo. Lakini kuanzia siku ya leo, Mungu amebadilisha hiyo mambo. Alafu unasikia kitu kinatembea kwa tumbo lako. Kinaanza kutembea kutoka lini? Kuanzia saa hii hautaisikia tena. Hiyo jambo limefika mwisho. Papa, katika jina la Yesu Kristo.
ninakuja mbele zako na kulia Jehova Mungu wa Israeli, weza kuonekana, weza kutenda ishara Jehova, na kulia na kuita Mungu wa Israeli. Mapepo yote Jehova inajaribu kufuata mwanadamu, hii mapepo naivunja na kwa miezi kama mbili umekuwa ukijifungia nyumba, unaanza kulia. Nini nakufanya ulie? Ni Bwana. Ni Bwanako. Nini amefanya? Alikuwa anakutukana na juu, hata leo asubuhi ulikuwa unalia. Bwana apesifu, mwambie kuanzia leo hii saa hii. Kuanzia saa hii. Mungu akuondolee kilio. Mungu akuondolee. Nani anakuambia huko? Ulikuwa na mama mwingine. Ulikuwa na mama mwingine. Mwambie huyo mama amekusaidia. Kuanzia siku ya leo, Mungu anashughulikia maisha yako. Amen. Bwana apesifu. Tuombe sana juu kwa ile familia umeoleta, ni kama hautakikani. Ni kama wote hawakutaki. Kuna inakuwa na kila mmoja mahala pale. Kwa ni kweli? Ni kweli. Wakapo wanaamini Mungu anaweza tena muujiza. Bwana apewe sifa. Amen. Tunaona Dana hata huwezi sema ni mtu ana uwezo wa kuendelea. Bwana apewe sifa. Bwana ni hewa. Unajua ukiingia na familia mzima hiyo ni shida. Na hawezi kuwa amekuchukia wote, lazima kuwe kuna kitu kinaendelea. Na kile kinaendelea kuanzia siku ya leo, tunaenda kuking'oa katika jina la Yesu Kristo. Kuna amini mwezesha? Alafu mungu wako mmoja umekuwa kukusumbua sana. Sana sana, mpaka wakati mwingine unashindwa na ukanyangisha. Ni kweli? Hiyo shida ilianza lini? Miezi mbili. Kuanzia saa hii imefika mwisho. Kuna mtu alikuendea. Hapa katika jina la Yesu Kristo, hii jambo la kumu na mwili wako wote ninaliotoa kuanzia siku ya leo, weza kuonekana, weza kutenda ishara Jehova, na kulia na kushukuru Jehova. Baba, hakuna mwingine kama wewe Jehova, hakuna aliye na uwezo kama wako Jehova. Kuanzia siku ya leo, spirit of rejection, roho ya kukataliwa juu yake, ninaifunja kuanzia saa hii. Ataitikiwa na yote. Nimeitisha mema yako juu yake. Maisha yake kuanzia saa hii imebadilika. Bwana asifiwe. Siku ya Sunday venye tulikuwa hapa, mtumishi wa Mungu aliita watu, akasema watu ambao wako na madeni waweze kutokea. Bwana asifiwe. Amen. Na niliweza kutokea. Hata kama nilikuwa na hata nikienda sasa leo kama hiyo sana nitaenda kukopa. Bwana asifiwe. Lakini nilipata muujiza, nilipata kazi na nikalipa madeni nilikuwa nayo. Bwana asifiwe. Hiyo muujiza nyingine ndio baraka ya Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Amen. Hiyo muujiza nyingine, mtumishi wa Mungu alisema ya kwamba kuna watu ambao watapata pesa ambayo hata kuwa wanaigaramia. Bwana asifiwe. Mimi nilienda kwa gari moja nikienda kazi na nikapata 300. Bwana asifiwe. Sio kwenye muujiza. Bwana asifiwe. Nashukuru sana. Bwana asifiwe. Amen. Amen. Mimi nilikuwa nimekuja hapa siku ya Friday, nilikuwa siku ya huduma. Kuna ombi tulikuwa tunaombewa na mtumishi, akatuambia mtu atoe chenye yako nacho, atumamishe kitu yani mbele ya Mungu. Mimi nilikuwa na niliambiwa tutoe kama sacrifice. Nikatoa, nilikuwa na 200. Akatuambia mwenye atatoa atamlisha siku zake kabla hajaona miujiza. Sasa ilikuwa imefuata ya hiyo wiki. Nikitoka kanisa nilipitia kwa duka moja kuangalia kwenye nilikuwa nimesimama, nikaona kile moja. Mbaba alikuwa mgonjwa, alikuwa anasikia kitu kinaenda kwa tumbo kama ni kitu ilikuwa inakorota, hata ilikuwa inamgonga kwa kifua. Nikapigia bishop simu, akaomba radhi nyingine, alikuwa mtu mbaya. Pia baba. Amen. Katika ile tumbo wangu kwa dada Sunday kwa nyumba nikienda kazi nikasahau pesa. Vile niliingia kwa gari nikamwambia mwenye kituo nimekaa na yeye nimesahau pesa, sasa nitafanya nini? Sasa pesa nikasema sasa nitaona Mungu wangu atakavyonisaidia. Kuingia kwa gari makanga akiniuliza pesa, vile nikishuka kwa gari alianza kusimai hata akiniuliza Sunday,
nikapigia Pastor Kitaro na nikamwambia pesa nilikuwa nipo kanisani, lakini pesa zimeenda kwa mtu mwingine. Huyo mtu vile hiyo pesa ilikuwa kwake, alikataa kuchukua simu. Bila nilipigia Pastor Kitaro akaniambia acha kwanza niongee na Bishop. Kumpigia mara ya pili, huyo mtu akachukua simu na akanitumia zile pesa. Pesa na na Dania, neno limekubariki na umeona ana Mungu amekuwa akitenda kwa nyumba yake, na ile miujiza Mungu amekuwa akitenda kwa nyumba yake. Hii mambo yote unaona si matendo ya mwanadamu. Sio mwanadamu hawezi kutenda chochote. Lakini Mungu ako na uwezo wa kutenda. Sasa nataka niende niombe na wewe, na ili Mungu akuonekane. Ukiwa pale ukiwa na shida, naenda kuomba na wewe. Anaishiwa malaika wa Bwana atakutembea pale huko na utaweza kupokea uponyaji. Lakini kama niombe na wewe, nataka niombe na wewe huko hapo na hujaokoka, rudie maombi nyuma yangu. Baba, katika jina la Yesu, ni kutoka siku ya leo nimejua mimi ni mwenye dhambi, nisamehe dhambi zangu na uniokoe. Na ni katika jina la Yesu Kristo niomba na kuamini. Kuanzia saa hii umeokoka, tafuta ile kanisa iliyo karibu na wewe na utabarikiwa, na wewe unashiriki mahali pale au kuja kanisa tushikanie pamoja na wewe. Siku zetu za huduma ni kama zifuatavyo: ni Tuesday na Wednesday ni huduma. Wednesday kuanzia saa 10 hadi saa 12 tuko na deliverance. Kuja na utabarikiwa, na maisha yako haitabaki kuwa ya kawaida. Hebu tuombe na wewe. Wewe uko huko nyumbani unaniangalia. Haijalishi ni shida gani unapitia. Haijalishi ni magonjwa gani yamekulemea. Haijalishi ni tatizo gani ambao limekulemea. Nataka niombe na wewe.